Il a utilisé un sadiqine à Humul Ambiya, un sadiqim fi tablir risala. Vous pouvez le voir au Katika, au Fikisha, au Jumbe, au Mouni de Mungu, et au Mokriyam, à Hayatakoua, soit Kiyam. Très bien. Ayahi, un an et Chamalisa. Le 15 Ayatisa, établit tout somme en Akumi, en Akumna Modia, à la fois, tout site de Katika Ayahizi, au Sabu, pour la Maïlaise au Mengi, et à Poulaise à Katika Ayahizi. Tasoma aya hizi kwa pamoja na tutazieleza mbio mbio kwa pamoja halafu tutachambua kidogo kidogo inshallah. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun farsalna alayhim riha فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. نعم. آيات هذه يا أيها الذين آمنوا إن يملوا مني اذكروا نعمة الله عليكم. اذكروا زتاجيني أو زكمبوكيني ما أنا موجه. نبوز زاجكم تزكمبوكا أصيرا. Kwa hivyo dhikri kudhukuru kutaja na dhikri pia kukumbuka. Na yote maana moja nakuja hapa. Kila mkikutaja sana mtakuwa mnakumbuka daima. Na hizi neema lazima mzikumbuke kila mara. Ni'matullahi, neema za Allah, alaikum juu yenu nyinyi, idh wakati jaatkum walipokujieni junudun majeshi. Sawa. Zilipofikieni majeshi فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا تُكَافِلِكَ وَبَيْبُ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ كَوْبَ مُوجَ تُكَافِلِكَ رِيحًا وَبَيْبُ نَنِينَتَنَا وَجُنُودًا نَأَسْمَجِيشِ لَمْ تَرَوْهَا نِنْيَمْ كُوَّهُنَا مَجِينِ مَجِيشِ مَسْيَوَهُنَا يَسْيَوَ هَيَكُونَ كَانَ وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا نَحْكِيكَ وَجُوَكُمْ مُنْزِمُكُمْ سُبْحَانَ وَتَعَالَى anayona yote mnayoyatenda. Idh jaukum, wakati walipokujieni, min faukikum, kutoka juu yenu, wa min asfala minkum, na kutoka chini yenu, wa idh zaghatil absar, na macho siku hiyo yamekaa yakikodoka tu kwa hofu kubwa, hamjui fanya nini. Wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubu lhanajir, na nyoyo zenu zikapanda zikafika kooni kwa hofu kubwa, kwenye koo zimefika. Fauka alhulqum, hulqum na khanjar, khanajir zikafika kooni. Watadhununa billahi dhununa, mkamdhania Allah dhana mbalimbali. Sasa hivi tuelezi na kwenda mbio mbio kwa juu juu tu. Hunalika bitulia almu'minun, hapo ndipo waumini walipojaribiwa, walipotiwa katika mtihani mkubwa sana ili waoneshe imani zao. Hunalika ibtulia almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida, wakatikiswa mtikiso uliokuwa shadid mkubwa sana. Hapa inanipeleka kukumbuka aya katika surati al-Baqara, am hasibtum an tadkhulu aljanna, nafikiri mtaingia tu peponi. ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب. نعم. نفكر أنت جاب بونتو. ها هجاكم كيني خبر زواله ولقوا قبل ينو إما فيك كلا ذيكي نتعبوا نشيدة فيتا بكالنا نعم حتى نفيك حدي أنتم مسلسلنا والأمين ونسيما يا رب leti nusra yako tena, mtihani wangu umekuwa mgumu, unatosha hapa. Hata anapiga kelele mtume, waladhina amanu maahu, kwa pamoja wanaomba
dini chama cha Nasrullah la usikhofu ala inna Nasrullah qarib. Ikapofika wakati wake nusra Mwenyezi Mungu inakuja. Innaka bi ayunina wewe uko mbele ya macho yetu. Kwa hivyo aya hizi kwa ufupi zinaelezea vita vya Ahzab. Na kabla kueleza vita vya Ahzab hapo itabidi tusije. Aya hizi zitaelezewa kwa urefu baadaye, lakini sasa tunachukua general maelezo kwa ujumla kwamba vita vya Ahzab ambavyo vilitokezea mwaka wa tano wa Hijra baada ya kuhaji Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vita vya tatu vikubwa baina ya Waislamu walikuwa Madina, Al-Ansar na Muhajirin pamoja wakiwa kitu kimoja na Makureshi, kwa sababu baada ya kukimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhajiri kwenda Madina, Makureshi sasa ni dhiki imekuwa kubwa zaidi na hofu imekuwa zaidi na adui sasa umezidi kukua, na kwamba anajua kwamba huyu Muhammad katoka hapa katukimbia mikononi mwetu, akenda huko akishapata jeshi kubwa watu wengi atakuja vita tumalizie hapo, bora tumwaibi sasa. Kwa hivyo ndio kwa maana tokea mwaka wa kwanza wa pili tupofika vita vya Badri vikasimama. Vita vya Badri hivi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka kwa ajili ya kuzuia msafara wa biashara wa Quraysh akiwa unaongozwa na Abu Sufyan bin Harb, karibu ngamia 40 sio ngapi walikuwa walinzi wakilinda mali yao, lakini Mtume sasa ametoka na watu 314 au 313 ambao ndio wale Ahl Badr watu waliohudhuria Badr hao tu, lakini msafara wa biashara Abu Sufyan kaweza kukimbia kwa ujanja usikamatwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake biashara zao zikitoka Sham kutoka North huko zinapitia karibu na Madina, wakenda kuwasubiri, lakini aliweza kujua kwa ujanja wake kwamba kuna Muhammad na watu wake wamekaa hapo hata kutuzuia. Kwa hivyo kapenya, lakini kawa kupeleka habari Maka wakaja na jeshi kamili, kasema tutamkia adabu, khalas sasa ndio mekwisha tena lazima. Wakakusanyika watu 1000 na manguo zao za vita na vivazi vyao na mafarasi. Mtume sala salam watu waliokwenda kwa ajili ya kuteka mali wajenda kwa ajili ya vita, mtu na panga lake tu isipokuwa mafarasi wawili tu, mmoja wa Hamza wa pili Miqdad, wawili walibakia ngamia 70 walibakia kwa miguu si mbali. Kwa hivyo ukitizama hajajitayarisha kwa vita, wala kujitayarisha kwa vita kuja sasa kumtia adabu, kwa sababu anataka kumaliza huu Uislamu huu ukiendelea huyu Muhammad, halafu atakuja kutupia vita. Kwa hivyo Badr vimesimama vita, wakakutana katika eneo la Badr vikapigana Makureshi wakiwa Abu Sufyan alikuwa hayupo vita hivi, lakini alikuwa Abu Jahl na Utba bin Rabia na Umayya bin Khalaf alikuwa bwana wake nani akimtesa nani Bilal, hawa tatu kwa viongozi na wote hao wameuliwa katika vita hivi. Na huko katika Badr kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa jeshi lake makamanda wakuu alikuwa mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Hamza na Abu Bakar na Umar na Ali, hao ndio viongozi wa vikosi vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale 300 na vita vikesha wakauliwa 70 katika nini, kwa sababu vita hivi hasa wameshuka malaika na kusaidia hasa practically wamekuwa involved katika vita hivi, na aya zinataja chungu zima tutataka kusoma katika Al-Anfal na katika na kabla hapo ziko tele zimetaja aya vita vya Badri na vita vya Uhud. Vita vikesha wakati kwa matika 70 na kufa watu 70 katika Makureshi, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam apoteza watu 14 kwa 8 katika Muhajiri la Ansar na 6 katika Muhajirin, na wale mateka wakaja baadaye kuja kuwachukua watu wao wakalipa fidia. Naam, halafu baada ya vita vya Badri mwaka wa pili ukafuatia mwaka wa tatu vita vya Uhud. Mara hii badala ya 1000 waliokuja safari wamekuja watu 3000 na Waislamu baada ya kuwa watu 314 na wakajitayarisha vita wakawa karibu 1000 elfu kwa 3000 vita vya Uhud mwaka wa tatu wa Hijra. Wakatoka eneo karibu na jabali la Uhud pale, hapa wameshiriki ndani ya vita hivi wanafiki akiwa kiongozi wao Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na akataka kutia kuvunja ile ni maanawia ya nini ya kivita. Anaambia ya Rasulullah, tukae mjini, waje huku kundani Madina tugesi, tusitoke nje. Mtume sasa akasema mimi nafuata aghlabia, majority wins, wengi wao vijana sema kwa sisi tunaogopa tuwafuate huko nje.
ikabidi watoke. Walipofika karibu na eneo la vita akasema, ya Rasulullah, mimi nimekwambia tukae ndani, nimesikiza, kwa hivyo umevunja rai yangu, mimi narudi. Karudi na watu 300. Na hii maana yake ni kuingia udhaifu katika kikosi. Ghafla wapungue 3/10, 30% wapungue, tukaje na 1000, wabakie 700, na huko wanakuja 3000. Lakini Mwenyezi Mungu amewatia nguvu wakaweza kusimama, isipokuwa vita hivi imetokezea kwa kukhalifu amri ya Mtume. Wale walioambiwa watu 50 wakae juu ya jabali, wao ndio kupiga mithale, kurusha mithale, wasiondoke kabisa, hata mkiona tumeshinda, tumeshindwa, nyie huko huko juu. Walipoona Makoresha amekimbia baada katika ya vita, wanaanza kupigwa pigwa, wakaona ngawira, tukakusanyeni ngawira, akashuka akaenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu wakarejea tena akiwa kiongozi wao Khalid bin Walid. Vita vya Uhud alikuwa kwa Abu Sufyan. Abu Sufyan mwanzo katika msafara wa biashara hajaingia hapa, akaingia Abu Sufyan bin Harb wake Muawiya, akaingia na Khalid bin Walid wakati wa jaslimu, na Amr bin As ambao hao makaa sita wanakuja kuslimu baadaye na kutia nguvu Uislamu baadaye. Khalid bin Walid na Amr bin As na Abu Sufyan pia wote wanakuja kuslimu baadaye. Hawa Mwenyezi Mungu amewajalia waendelee kuishi, lakini vibogo vya Badr akina Abu Jahl, Amr ibn Hisham na Utba ibn Rabia na Umayya ibn Khalaf, hawa walikuwa mashaitani wakubwa, hawa sanadid Quraysh, hawa wameuliwa pale pale na Mtume sasaka bashiria. Hapa ni masraa ya Abu Jahl, hapa masraa ya nani, Umayya, hapa wakiwambia, na pale pale wakaja kufia, subhanallah. Na vita vya Uhud hivi vilipokwisha, wakarudi tena wakawapiga Waislamu kwa sababu walikukhalifu amri. Na tulisema juzi kwamba ingelikuwa wale wameshinda Waislamu na wale wamekwenda kinyume amri ya Mtume sasa, tumekwenda kinyume na amri yake na tumeshinda, lakini watu wa adabu ili waweke heshima amri ya Mtume sasa. Na wallahi, mtu aliposoma Surat Al-Hujurat, namna gani wa masahaba wanavyolelewa na Mwenyezi Mungu, malezi tarbiyatun rabbaniya, vipi wakae na Mtume sasa? Maneno mazito sana. Sasa Mtume sasa anamwambia sifa zake katika Surat Al-Ahzab, Mtume sasa anamwambia sifa zake katika Hujurat, Mtume sasa anamwambia sifa zake katika Surat Nun wal Qalam masrun, anamwambia sifa zake katika Dhuha alam nashrah, anamwambia katika sura nyingi sana. Mimi nasema sura zote zingelikusanywa hizi ikafanywa kitabu badala ya Maulid Barzanji ikawa kitabu, ayat tupuza Mtume sasa zenye sifa zake, wallahi kitakuwa kitabu kitukufu. Kwanza first hand information kutoka kwa Allah, hakuna uongo ndani yake, hakuna waqila hata na ujadu ala alaqwali almarwiya ala nini, kwa mujibu wa visa kauli zilizosimuliwa, la, hizi ni aya za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha nabi, ya subhanallah, tuendelee. Almuhim, tunakuja hapa masala ya kwamba nini, kwamba vita vya Badr na Uhud, jua kwamba Waislamu wameshindwa, lakini hawajashindwa kwa sababu kishindwa kwa kutekwa na kuingia katika nchi na kutawala, sio wamekimbia wenyewe baadaye kwa ule kusimama tena kujizati na kuweza kuwazuia. Kwa hivyo kulikuwa na nini, response kubwa baada ya hapo, na wakajitetea nafsi zao mpaka wakaona hatuwezi, wakaondoka jeshi la nini la washirikina, na hata hivyo Waislamu wakawafuatia njiani, lakini hawajawahi tena wakenda zao. Kwa hivyo tuseme kwamba ni hazima kushindwa, au kutekwa, la, bali kulikuwa ni udhaifu umetokezea kwa sehemu ya mwanzo. Waislamu walipoteza nguvu zao, lakini tena baadaye wakaweza kujizuia. Tayeb, vita vya tatu vifuatia mwaka tatu, ukaja mwaka tano, vita vya Ahzab. Na hivi vita vya Ahzab hivi ni vita ambavyo vinaelezewa katika sura hii, na mengi yanayoelezwa katika sura hii, wako watu walikuwa upande wa kule wa pili, walipokaa wakasoma baada ya kusimu, wanasema la, naam, hii aya na mimi nilikuwa mushriki, nimesimama bala fulani, hii aya inasema na mimi nilikuwa inawatia imani zaidi na majuto zaidi. Kwa nini walikuwa uko upande wa washirikina? Walipoja watu karibu 10,000, wengine wanasema 12,000, majeshi kabila mbalimbali yalikusanywa, na sababu ya vita hivi hasa aliochochea hasa ni kabila la Mayahudi Bani Nadhir. Bani Nadhir walikusudia kumua Mtume sasala, kumwangushia jiwe Mtume sasala. Mkaja wahi kwamba ondoka mbio, atakuua. Wakaja wakaenda Madina msikitini, akakusanya watu, wakaja wakawazunguka, wakatolewa. Kutolewa kwao katika Madina wakielekea Khaibar
kisa hiki kinaelezwa katika juzu ya 28 sura al-Hashr, tama al-jilaa kuondosha tena. Walipokwenda Khaibar, ikawa sasa plani zake anataka kulipiza kisasi, ikawa kafanya kazi kubwa sana kwenda kupitia kabila baada ya kabila, kabila baada ya kabila, kukusanya watu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupiga na kuvunja vunja Uislamu wote. Kisa cha kwamba Mtume SAW kama imekwisha, naona kama stori hii ya Ahzab tutaiacha kesho, tutaelezea kwa urefu zaidi. Mtume SAW kuja kujua kwamba vita vinakuja, wamejikusanya makabila mbalimbali, alqabail mbalimbali, ndio kaitwa Ahzab. Na jina jingine vitu hivi vinaitwa Ghazwat al-Khandaq, kwa sababu ya handaki iliyochimbwa ili kuwazuia wale wasiweze kukiuka, kwa sababu ile Madina yenyewe wamezingwa upande wa kushoto jabali, upande wa kulia jabali, na nyuma jabali. Kutoka kaskazini huku ndio njia ile pekee iliyobakia, na ikabidi hapa kwa fikra Salman al-Farisi, ambao katika wao walikuwa nayo ajia hizi za kuchimba khandaki, yeye ndio alisuggest jambo hili pachimbwe shimo, wasiweze kuruka, wabaki huko huko. Muda umekwisha.